kukushukuru sana wewe pamoja na wageni wote. Lakini muda mfupi uliopita toka saini wa hati ya Tanzania na Uganda inayoitwa host agreement wa ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki, the East African Crude Oil Pipeline, litakalo jengwa kutoka Hoima Uganda hadi Tanga lenye jumla ya kilomita 1445. Uwekaji saini wa mkataba huu ni hatua muhimu sana sana tekelezaji wa mradi huu, mradi mkubwa ambao ni wa mabilioni ya fedha. Mheshimiwa Waziri, takriban dola za Marekani bilioni 3.5 sawa na trilioni 7.8. Nahimiza nchi wanachama wa Afrika Mashariki kushirikiana katika kuendeleza rasilimali ya mafuta na gesi. Na ndio maana na sisi kwa kutumia hawa wataalamu wa kutoka Uganda tumeanza kuangalia traces za mafuta katika mbuga ya Wembere. Napo tunaambiwa kuna mafuta mle ndani. Kwa hiyo na sisi tukishavumbua tunaunganisha tu kwenye bomba na sisi tunaanza kuuza na kuwa mabilionea. Hizo husika za pande zote Uganda na Tanzania vikaanze kushughulikia mara moja, visisubiri ji mpaka corona au nini, inawezi kaja nyingine corona ya aina nyingine. Sisi twende na mradi ili mambo yaende kumalizika haraka. Wakati tulianza kutafuta mafuta haya tulijaribu kufanya na Mobutu Sese Seko baada alikuwa kwenye madaraka, lakini tukajaribu tukashindwa, tukaamua kuendelea peke yetu. Na kama Mheshimiwa Rais alivyosema, nilitumia wataalamu wetu tangu mwanzo mpaka mwisho. Watu wa nje walikuwa wanatuchezea. Hizi 6.5 billion wacha tuzitumie kutembura, tuanze, kwa sababu hii industry mpya lazima tuingie. Hata tukipata hasara hapa na pale, tunakuwa tumesha ingia. Na tukisha ingia tutajifunza, tutapata pesa za kuanzisha vitu vingine, na tutafanya mambo yetu vizuri zaidi kuliko kubaki hapa without moving forward, without moving backwards.